za kila kabless party, za kila kitu, golden bank, kila kitu, umeshindwa DPP. Unarudi kutukana deputy president. Wale ni nani kiriyako tobiko? Sasa umekuwa mtu wa siasa. Ati deputy president, ati ni clerk. Kama deputy president of Republic of Kenya, yeye ni clerk. Wewe ni nani? Kama deputy president ni clerk, wewe ni nani? Siwani mtu akuona choo. Wewe ni mtu akuona choo. Excuse me, respect deputy president of Republic of Kenya. Na wewe Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu watu wako kukuoshea choo, kina Kiriako Tobiko. Na takushtaki kwa sababu I'm moving tomorrow. I'm leaving tomorrow. Naenda Russia. Kukutana na president, his excellency, Putin, wa Basleba, kule Moscow. Sitaki kukushtaki. Nikikushtaki kwa Putin, ama niongea na Putin saa hizo. Wacha niongea na Putin. Uone vile Basleba vile anachezanga Baslebari. Sababu unaona hata wewe unawacha watu wako wanatoka ni president. Kwanza nitukana kwa Putin. Nikiongea na Putin, nimwambie East Coast Uhuru Biscuits. Upress kus ke ukopito kuosha choo Tobiko. East Coast Deputy President Uskets Uhuru Muigai Kenyatta. Kruthet Operations Skills. Na watu kuona choo. Operations, sorry. Na wakati nini wata niru.